Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza HTML language. Na katika video hii ya leo tutakwenda kujifunza baadhi ya attribute ambazo nadhani ni muhimu kuweza kuzifahamu na kuona the way ambavyo zinaibadilisha hii drop down ambayo tumejifunza katika video iliyopita. So katika video iliyopita tuliweza kujifunza form control hii ya drop down na tukaona the way ambavyo inafanya kazi katika browser yetu kwa kuweza kuselect just one option tu, na vile vile inakuwa inakupa kibox ambacho kina muonekano kama huu. Itakubidi uweze kuclick ili zile options ziweze kushuka katika hii drop down style. So hivyo ndivyo ambavyo tuliweza kuachana katika video iliyopita. Lakini inatokea unahitaji baadhi ya options zako pengine 3 za mwanzo ziweze kuonekana katika kile kiboksi. Unahitaji muonekano wa tofauti katika hiyo drop down yako. Basi kuna hii attribute ya size ambayo unaitumia katika element ya select kuweza kuifanya hichi kiboksi chako cha drop down yako kuweza kushuka na kuweka options fulani ziweze kuonekana. Kwa mfano, mimi hapa tayari nipo na hizi options 3 hapa. Okay? Lakini nina uwezo wa kuifanya hii box yangu nitakapo refresh ama nitakapofungua page yangu basi zionekane zile options 2 hapa katika hichi kibox. Maana yake nina uwezo wa kukiexpand na nikakipa muonekano tofauti kidogo na options zangu kadhaa zikaweza kuonekana. Kuweza kufanya hivyo kuna hiyo attribute ya size ambayo unaiweka katika element ya select. Kwa mfano mimi nitaweka hapa size, then value yake unahitaji options ngapi ziweze kuonekana katika hiyo sehemu ya kwanza kabisa inapofunguka tu page yako, basi user aweze kuona kabla ya kuweza kuchagua yeye mwenyewe, ataweza kuziona hizo options za mwanzo ambazo umependekeza ziweze kudisplay. Kwa mfano mimi hapa nahitaji niweze kuona options 2. Okay? Kwa hiyo kama hiyo drop down yako ina options 7, basi zile 2 zitaenda kuonekana katika kibox hivi, then atakuwa na uwezo wa kushusha chini na kuona options nyingine. Kwa nimeweka 2 na save hapa, nikija katika browser yangu nikirefresh na moja kwa moja kama unavyoona hapa kuna options 2 naziona, iPod na radio, na hainihitaji mimi kuweza kuclick pale kuweza kuchagua hizi option 2. Lakini kama nahitaji kuchagua options nyingine ambazo hapa hazionekani, nita-click tu katika hii triangle iliyoelekea chini na itaniletea options nyingine ambazo zinapatikana katika hii drop down yetu. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia hii size na ukaweza kuweka zile options zako baadhi zikawa zinaonekana. Mfano nikiweka 3 na options zetu zipo 3, basi zote zitaweza kuonekana katika browser yetu. Nikirefresh hapa na tayari zote 3 zinaonekana na haina haja ya kuweza kuclick kuweza kushuka chini kuona option nyingine kwa vile zote zinaonekana hapa. Kwa kama una options 6, 7 una uwezo wa kufanya hivyo na zikajitengeneza kibox kama hichi na zikawa zinaonekana na user just akaclick tu na kuchagua option ambayo unahitaji. Hiyo ni attribute ya size, the way ambavyo inafanya kazi. Nadhani utakuwa umenielewa na umeona utofauti uliopo kabla ya kuweza kujifunza hii attribute ya size, lakini sasa hivi tulipojifunza attribute ya size, ile style ambayo tunaipata katika web page yetu. So ukiachilia hiyo attribute ya size, pia kuna attribute nyingine muhimu ya multiple. Kama nilivyotangulia katika video iliyopita, nilikufahamisha kuwa drop down hii inachagua just options moja tu, inafanya kazi kama radio button. So unaletewa options nyingi tu katika fomu yako, itakubidi uweze kuchagua moja tu kati ya hizo nyingi. Ikitokea sasa unahitaji yule user ama mtembeleaji wa tovuti yako ambaye anajaza ile form achague option zaidi ya moja katika hiyo drop down yako, ipo njia ya kuweza kufanya hivyo kwa kupitia hii attribute ya multiple. Kwa hapa moja kwa moja mimi nitaweka multiple attribute katika element ya select, nitaandika multiple sawa sawa, ndani utaweka value yako ya multiple. Okay, nikisave hapa nikirefresh, sasa hivi nina uwezo wa kuselect zaidi ya options moja hapa katika hizo options zangu 3. Wakati mwanzo kabla ya hii attribute ya multiple nilikuwa na uwezo wa kuchagua options moja tu. Kwa mfano acha nikuoneshe, na hii itakubidi uweze kuclick control key katika keyboard yako bila ya kuachia, then ukiclick katika hiyo option ambayo unahitaji kuclick ama hizo options. Na katika wale wanaotumia Mac OS computer, basi wao wataclick command key kuweza select more than one item. Kwa mimi nita click control key katika keyboard yangu na sasa hivi hapa nina uwezo wa kuselect zaidi ya chaguo moja katika haya machaguo yangu ninayopata katika hii drop down yangu.
So nadhani umeweza kufahamu hichi kitu hapa, multiple item selection. Unaweza kufanya hivyo kwa click control key katika keyboard yako na ukaselect hizo options zako. Lakini mwanzo kabla ya kuweka hii attribute, labda nikuoneshe control X kucut na save. Sasa hivi hatupo na attribute ya multiple. Nikirefresh web page yangu, kwa sasa hivi nina uwezo wa kuclick options moja tu, hainipi uwezo wa kuclick options zaidi ya moja. Na hata nikiclick control katika keyboard yangu siwezi, hainiruhusu mimi kuweza kuselect zaidi ya options moja, kwa sababu tu kumemiss ile attribute ya multiple. So kama unahitaji user aweze kuselect zaidi ya options moja, basi unaweza kuweka hii attribute ya multiple katika element ya select, na then akawa na uwezo wa kuclick control ama command key katika keyboard yake na akaselect zaidi ya options moja katika hiyo drop down menu ambayo atakuwa anaiona katika fomu yake. So nadhani tuishie hapa katika video hii ya leo. Nilihitaji tu kufahamisha hizi attribute tatu, the way ambavyo zinaleta utofauti katika hii drop down menu yetu ambayo tulijifunza katika video iliyopita. Kama una maswali yoyote utaniuliza katika sehemu ya maoni, katika comment, na mimi nitaweza kukujibu, nitaweza kuongea huko. Kama una maoni yoyote unahitaji kunipatia, basi unaweza kuweka huko. Kama bado hujasubscribe channel yangu, ningeomba subscribe na ushare na wengine wapate kujifunza, waje kuungana na sisi tujifunze pamoja. Usikose katika video ambayo itafuata, tutakuja kujifunza kitu kingine katika hii language ya HTML. Asante sana.